Kwa hiyo mpaka sasa wale unaowadanganya ni wale wasiojua muziki. Ndio unawadanganya kwamba wewe ni mcheza gitaa hatari. Lakini ukweli ni kwamba wachezaji wa gitaa wakikusikiliza wewe hujui kucheza gitaa. Unashikaga ile waya moja hivi. Welcome back to another video. And this time siniliwambia ile beef ya Munishi na Pashtanganga itawaiisha. Now here it is. Kulikuwa na mchezaji mmoja wa gitaa professional. Alikuwa anaitwa James Kim. Alikuwa anacheza gitaa na alikuwa anakufundisha, lakini kwa sababu ni mtoto ulikuwa umsikilizi sana. Kwa hiyo ukajua kidogo gitaa, lakini ukawa unashika waya mmoja. Kwa hiyo mpaka sasa wale unaowadanganya ni wale wasiojua muziki. Ndio unawadanganya kwamba wewe ni mcheza gitaa hatari. Lakini ukweli ni kwamba wachezaji wa gitaa wakikusikiliza wewe hujui kucheza gitaa. Unashikaga ile waya moja hivi. Ding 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 ding. Walikuja kunimaliza. Walikuja kunimaliza. We, enyewe kama mambo ni hivi, mbinguni tutafika kama tumechoka. Sasa saa hii mimi nangoja comeback ya Commander. Maana hii I think itakuwa moto. Maana sijui Munisha anatafuta kiki na Commander. Juu saa hii sasa inaonekana ni kama anatafuta kiki, like seriously. Alianza vizuri kufanya ma advice and all that. Lakini ni kama aliona Commander alimuignore, sasa ameanza kumpoke in a way anataka kupata ni kama kiki, sijui nini. You guys let me know what you think, but here is the guitar skills that alikuwa na criticize. Have it. You guys let me know what you think about Munishi na hizi attacks anafanya kwa Commander. I'm not defending anyone. I just want to know your opinions in the comment section. Like, I knew when they started this that it was gonna keep going na haitawahi kuisha, and true to that, it's still going. So I don't know kama Commander atajibu ama atakeep kumuignore ndo hizo ziishe ama we don't know what's gonna go on. So we'll just keep watching. If it happens, it happens. If it doesn't, then we'll just let it go. But I know Commander akijibu itakuwa moto. Nayo tunayengoja kwa sana. Mbinguni tutafika kama tumechoka. Kama watu wa kanisa wameamua, pia sisi tuko ready. Thanks for watching. I'll see you in my next video. Bye-bye.